Tukiingia michezoni, mtazamaji, ni kwamba timu ya taifa ya voleboli ya wanawake Malkia Strikers leo usiku mwendo wa saa 4 watakutana na Poland kwenye michezo ya Olimpiki jijini Paris. Hii itakuwa ni mechi ya pili kwa kikosi cha kocha Japheth Munala katika kundi ba. Kenya ilipoteza mechi yake ya kwanza dhidi ya mabingwa Brazil siku ya Jumatatu. Baada ya mechi ya leo usiku, Malkia Strikers watakutana na Japan siku ya Jumamosi. Kenya na Japan zinashikilia mkia katika kundi hili. Lakini leo tunapambana nao vile inatakana. Naweza sema tulicheza na Brazil, hatukucheza vibaya sana. Timu yetu ilijikakamua. Tukienda kwa Poland, hatutaki kujua kama ndio hao ndio the best ama ndio nani kwa pool, tunaenda kuungana nao vile iko. Ile naomba tu wachezaji wangu ndio kunipea 100% of their performance. Kama tutaweza kupata set ama tushinde, itakuwa ni sawa kwa. We have seen their stronghold is the defense. Net defense, so we have tried how we are going to avoid that defense of the net. So we have yesterday trained basically how we are going to serve, how we are going to attack, and how we are going to do our backboard defense.